Hey, y'all, come look at this. Look at this. Somebody come look at this. No. I'm in the Hey, y'all, come look at this. I'm so sure my boss is watching, wondering what is that. What is happening? Oh my god, E. Haya. Osoro. Is it from our village? God forbid. Continue. Look at this. Somebody come look at this. Hawajawahi tumia bangi kabisa. Hakuna hata kunusa. Hata kunusa. Nani wanakuashia nguo zako? Nguo zangu niko na mama watoto. Ndiye anasaviza. Sometimes si akichoka napeleka kwa dobi. Sababu hilo ni swali watu wengi jiuliza sana. Embara mbamba. Yeye anajichafua. Me. I was gonna use you. I am my cerebral. Satan took me to the darkness. Jesus, he found me. I am unbreakable. Jesus, he found me. I am unbreakable. He made me sunny. He made me sunny. He's on a rejoice. He's on a rejoice. Tainu wa jina la kepa pa wa milele.
Ibariki jina lake Baba wa milele. Tainua jina lake Baba wa milele. Aliku Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Sio wanadamu pamoja na Mungu. Elewe statement. Mungu alikuja tukae na yeye. Na tunakaa na yeye. Na wewe unataka kuacha Mungu hapa mfuate chumbi nguni. Lazima tukuulize. Unaelewa? Unajibu the statement. Tainua jina lake Baba wa milele. Tainua jina lake Baba wa milele. Ibariki jina lake Baba wa milele. Tainua jina lake Baba wa milele. Imagine.